Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa. Tuende moja kwa moja katika kinaga naga, ambapo kama nilivyokufahamisha hapo awali tutakuwa na daktari Peter Mbae, mchanganuzi mzoefu katika masuala ya uongozi. Karibu sana daktari katika studio zetu, na pia vile vile daktari Luchetu Likaka, pia vile vile mtaalamu masuala ya uongozi na pia vile vile mzoefu, ili kuyazungumzia mengi. Na nafikiri wanasema kwamba unapochezea kidonda kwa kugopa kukiosha, huwa unachangia uozo, umeelewa? Na nyinyi mlituambia kwamba miaka mitano ya kwanza ya ugavana ni ya gavana kujizoesha, alafu mkasema miaka mitano ile ya pili, kama atakuwa amechaguliwa, itakuwa ndio ya utenda kazi. Sasa hivi nyinyi mnalia, mnasema kwamba miaka miwili utenda kazi hamjaridhika na utendakazi. Ikiwa alijizoesha kwa miaka mitano ya kwanza na akatenda kazi kwa miaka mitano, mbona mnalalama wakati mnasema kwamba yapo malimbikizi ya madeni? Mlitarajia afanyaje daktari? Sababu pia wao wanashinda, wanalalamika, wanasemaje wakati miaka mitano ni induction, mfano kwa tuja jua ugatuzi 2013 mpaka 2017 2022 tunatarajia wafanye kazi. Kazi wameifanya, kazi ilikuwa nyingi, hatukuweza kuwalipa wote. Mbona tusielewe kwamba miaka mitano ilikuwa ya changamoto kwa magavana waliokwenda kwa tamu mbili? Tunakuja tunasema kina San, kina Rashid wameacha malimbikizi ya madeni katika kaunti. Asante Rashid. Asante sana Hassan kwa sababu ya kuwa hapa. Ningependa niseme hivi kwanza, niuliza Rashid nipatiane kongole. Congratulations kwa wale ambao magavana wote jana ambao waliweza kuingia kwa ofisi. Kwa wale ambao ni nane ambao walikuwa kwa 2013 na wamerudi, niwaambie welcome back, tuendelee na kazi mahali tuko tumefikisha. Kwa wale ambao 11 ambao walikuwa ndio second term, sasa niwaambie focus na cement legacy, angazia kumalizia kazi vizuri kwa sababu katiba inasema miaka 10. Na niwaambie asanteni sana kwa sababu ya kuchaguliwa mara ya pili. Lakini kwa hawa 26, mimi niwaambie, nianzie tu mahali ninasema ya kwamba ninawaomba sana. Thinking ya katiba ilikuwa president na governor, thinking ya wale ambao waliandika ile katiba. Executive position ni miaka 10. Executive position ni president na governor. Hawa 26 niwaambie, please focus miaka 10. Ndio nijibu swali yako. Ya kwamba ilikuwa miaka 10 kwa sababu unaweza fanya vitu tu mabarabara ya mbunge MCA na uende, yes, kwa sababu kuna wale wengine ambao wanafanya the real implication. Lakini executive ni mahali ambao ilikuwa inabidi katika katiba uanze mradi mkubwa kama industry, na ianze na izalishe na matunda ionekane. Haiwezi fanyika na miaka mitano. Ndio maana mimi ningeomba wale wameshindwa poleni, hiyo imepita. Lakini kwa wale wamechukua kiapo sasa, tafadhali ningewaomba katika idea na thinking ya devolution na uongozi wa mashinani, ndio maana uliambiwa unaezaenda miaka 10. Kasoro inakuja hivi, Hassan, ya kwamba na Rashid, shida hatukujua governor ni nani ambaye anafaa akue governor ndiye aende tamu mbili. Balance ya uongozi na siasa, hapo ndio shida iko. Nikijibu swali lingine ya kwa nini wengi wamepoteza, okay, ni balance, kwa sababu hii ni kura, hii si ile appointment ya kwamba unaenda unasoma Hassan, unafanya masomo ya journalism, unakuja hapo unapitishwa through task nini, timu mbili tatu, unakuwa recruited kama mwanahabari. Ile ni siasa, lazima ujue balance ni ya uongozi. Now tumeona wale ambao 2013 walikuwa pale juu sana, wakaenda kaingia gavana, hawakuwa wamezoea ile siasa ya mashinani, walipoteza. Kuna wengine pia walienda extreme, hawakuwa uzoefu na kazi, hawakujua kazi, walipiga ile tulikuwa tunaita populism, walipoteza pia because walienda extreme. Wale walifanya balance ndio wamerudi. Kwa hivyo swali ni hili ya kwamba please ukiingia ujue ya kwamba hii ni siasa mara mbili. Vile ulienda vijiji zote, vijiji ukiketisha watu chini huko, wanataka kukuona. Kuna watu wengi wazuri, wacha tuongee leo. Lashidi kuna watu wazuri magavana. Walikuwa wamefanya kazi, yes. Ukakosa connection na raia. Wakakosa kuhisi. Yes, kuna mambo mingi. Ukiangalia kama ni recruitment ilikuwa inafanywa, kama ni survey kwenda kusema leo tunafanya interview, ya hatutaenda mashinani, ni interview. Enyewe uambiwe government structure, nini, miradi, mahospitali. Lakini touch ikakosa. Ni pole sana kwa sababu kile walimiss ni kwamba yes, kuna maendeleo, lazima ukue manager, lakini lazima ukue na siasa kidogo ya ile uhusiano ya watu, ukue wa karibu. Kwa hivyo yes, pending bills imekuja kwa sababu na mambo mashida zingine imefika katikati.
na lazima kukue na system na structure ya kuziondoa pole pole. Pedi sana sana pedi bill kwa ile research nimefanya ilianzia haswa tamu ya kwanza because hakukua na systems. Lakini there was no system ya kwamba lazima kabla ufanye mradi ukue kwa bajeti. Kila mtu alikuwa anajifunza. Kila mtu alikuwa anajifunza. Kwa hivyo hatuwalaumu because kila mtu alikuwa anajifunza. Unakuta Hassan miradi funza na wanajifunza na pesa ya Kenya. Wacha tuweke ground rules. Hassan, kama kuna kitu ambayo ilikuja kusaidia and I want to give respect size ya kwamba Dr. Odhiambo Mbai, Crispin Odhiambo Mbai, mwenye alinifunza siasa mimi na uongozi. Na ilikuwa inaitwa politics and government. Mm-hmm. Ni siasa na uongozi. Kuna tofauti ya siasa, uongozi na utawala. Those are different things. So siasa na government ni kumaanisha lazima ubalance. Devolution ilikuwa itoe mamlaka na please not just pesa na mamlaka iende mashinani. Lakini Rashid ilikuwa mwanzo. Wacha tu tuongee ukweli. Nobody knew mambo ya system, mambo ya structure. Saizi tunasema ya kwamba unaweza kuja upange useme miezi ya kwanza ya tatu ufanye hivi na hivi na hivi umalizie mwaka ndio uweze kazi. Lakini kulikuwa na shida ya kwanza. Pending bills hizo ndio zimekuja, ndio zimewaletea shida. So the idea is because lazima tuongee mambo ya way forward Rashid. Mm. Nianze kuona vile polepole weka system ambazo zinashika ya kwamba hakuna mradi utafanywa Hassan kwa county kama hujapita kwa budget. But number two, wengine wanasema tuliweka budget Rashid, lakini hatukuweza kupata pesa because una budget against ile unahupia kwamba utapata. So ile tungepeza kusema sasa na kuwahimiza wale ambao wameingia because kazi yetu Rashid, tuache tuongee ukweli. Number one thing, lazima tu support viongozi ambao wamechaguliwa. Shida na Wakenya ni moja. Mtu amechaguliwa Hassan, hata kabla kiapo iishe kusema Mungu nisaidie. Opposition inaanza kujikuruta pale. Lazima tujifunze kwanza. Tuopatie watu nafasi ya kufanya kazi yao. Lakini own source revenue, lazima pia watu wasitegemee tu pesa kutoka Nairobi. Ndio wa balanced budget. A balanced budget ndio itaua issue ya pending bills. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Naam, tutazungumza mengi ambayo ameweza kuyazungumza bwana, anahitaji ufafanuzi. Nafikiri pia daktari alikuwa anazungumza sana akisema kwamba kama tuko miaka mitano kuweza kujifunza, labda sasa hivi tutarajii tupate makosa kama hayo kwa sababu tuendelee mbele. Labda sasa hivi tumesonga. Kwa hiyo ni huduma zisonge mbele. Huduma zisonge mbele. Kileta tu daktari likaka ni kwamba wapo magavana ambao tayari tumeona wakijitokeza hii leo. Tumeona gavana katika kaunti ya Trans Nzoia akijitokeza. Gavana anayeondoka akisema kwamba katika mahojiano na mmoja wa wanahabari wetu anasema kwamba iwapo huyu gavana ataendeleza miradi yake naye pia amalize yale ambayo mimi nilianza. Swala zima la binafsisha miradi na badala ya kuweka miradi hiyo ni ya mwananchi, unasema kwamba hospitali hii ilianzishwa na gavana Mugambi, kwa hivyo lazima iwe ni kukamilika na jina la Mugambi liwe ni kuendelea na kufanya swala hilo. Kakangu, nianze kwa kuzamia swala hilo kwa kuangalia uongozi na siasa. Mm-hmm. Magavana wengi walipoingia katika siasa mwaka huo 2013 walikuwa na wimbi kwamba wanatarajia kwamba wangeweza kunufaika ama kuleta tofauti katika taifa. Lakini walifeli kwa sababu hawakuweza kufanya ile uongozi na siasa na kushughulika mwananchi wa kawaida. Swala muhimu ambalo linajitokeza ni kwamba pale mashinani uko karibu sana na mwananchi wa kawaida na anakutazama kila siku na anajua ni nini unatekeleza. Ambapo utamwona huyo anayeondoka anasema kwamba aweze kumaliza ile hospitali ni vile kuona kwamba ilikuwa mradi wake mkubwa na anatarajia kwamba baada ya miaka tano atarejea kwenye ulingo wa siasa na kuania hicho kiti. Basi atakuwa anatumia kigezo kwamba nilitekeleza haya wakati wangu. Lakini la swala ambalo ni muhimu ni kwamba katika katuzi zote ni muhimu kwamba kiongozi yote aweze kuendeleza ile miradi ambayo ilijadiliwa ikakubalika ikabajetiwa, basi waiendeleze ili waweze kumnufaisha mwananchi wa kawaida. Ukifeli kufanya hivyo, basi hautapita kura. Lingine, ukumbuke kwamba hawa ambao wameingia katika uongozi wanapata kwamba kuna tatizo kubwa sana ambalo ni lile la pending bills. Hata unapoangalia Kakamega ama Kitale, Trans Nzoia, Machakos, Mombasa na kule kwingine, ambapo turejea hapa awali kidogo, wakati wa county government tulipoingia katika katuzi walichukua wafanyakazi wengi wakawaleta, na magavana nao walipoingia walijaribu sana kuwafurahisha wafuasi wao kwa kuandika wale wengi. Ndio hivyo unapata kwamba
miradi ambao walianzisha zilipata hela kidogo kwa sababu walikuwa wanajaribu kucheza siasa na kufanya uongozi. Na ndio hivyo wametutumbachapata kwa hili shida ambayo tuko nayo kwa sasa, kwa sababu wengi wamepoteza kura kwa sababu ya ile miradi walifanya kunufaisha watu kadhaa ama kushughulikia sehemu fulani au kuweza kufaulu. Cha msingi kwa sasa itakuwa kwamba ili uongozi wa kaunti uweze kunufaisha mwananchi wa kawaida, lazima gavana ambaye amechakuliwa kwa sasa atilie maanani yale mahitaji ya mwananchi wa kawaida kupitia kwa ile manifesto na ile mapendekezo alikuwa ametoa. Na kwa kufanya hivyo itabidi aweze kuzingatia ile hali ya kubalance siasa, uongozi na hela ambazo zinatoka Nairobi na zile ambazo wataweza kuona kwamba wanazikusanya na wanazitumia ipasavyo. Ikiwa hawatafanya hivyo, basi tutakuwa bado tunaendelea na mchakato huu hata baada ya miaka mitano. Lakini lile ambalo nimeona kwamba siasa zimeshaanza, kwa sababu unaona ule ambaye anaondoka anasema heri amalize hii kwa sababu mimi nilianza, kwa sababu baadaye atarejea aseme wakati wangu nilitekeleza mawili matatu na hivyo. Kwa mfano, mchukulie yule Lusaka wa Bungoma, mchukulie Kachapini, wale wengine, kwa nini wanarejea? Katika mwanzo wa ukatuzi wengi hatukuelewa ni nini kinahitajika. Mm-hmm. Alafu tukamchakua yule ambaye baadaye tukaona jamii hakutenda vizuri, nenda nyumbani. Lakini baada ya kuwaleta wale wengine tumeona heli turejea kwa wale ambao walianza kwa sababu walielewa kidogo. Ndio unaona wale wamepata nafasi ya kurejea. Naam, lakini kuna vitu ambavyo tutakatuweza kuvizungumza kwa sababu pengine kuna magavana ambao wanatutizama, wale ambao walihudumu ula mmoja au miwili. Watasema pia labda pengine tunasahau kwamba nguvu na ufanisi wa serikali za kaunti upo ndani katika bunge la kaunti. Kwa sababu yule ndio macho ya taifa, yule ndio macho ya Mkenya. Ikiwa leo talaumu kwamba kuna madeni, kuna kutowajibika, nafikiri hakuna mtu mzuri wa kuhakikisha kwamba kutakuwa na uwajibikaji katika kaunti kama wakilishi wadi na nguvu walizopewa katika bunge la kaunti. Tukiwaelimisha hawa tunapata maendeleo ya moja kwa moja, ama tukimuelimisha gavana bila kuwaelimisha hawa hatupati maendeleo ya moja kwa moja? Daktari, nitajibu kwa mambo ya kwanza. Tutakuja kwa bunge la kaunti, lakini hebu kidogo tu tumalizie kwa gavana, kwa sababu vitu zinaanza juu. Gavana ndiye gavana. Okay, yeye ndiye in charge ya ni kama hapa kuna president katika national, kuna national assembly. President ndiye anatoa hata ile mambo atafanya katika executive decisions itakuwa sawa. Kwa hivyo ningependa niseme, wacha tushukuru kwanza, tuko tamu ya tatu ya ugatuzi Rashid. Naam. Tunaona maturity ya magavana ambao wanakuja, si watu wale wa kujaribu tena. Ni watu kama Rusaka wameenda wakakuwa huku wakarudi. Tunaanza kuona ya kwamba Hassan, ile tulikuwa tunatangaza kwamba itafika mahali kukuwe na maturity mzuri, watu ambao wanaweza, wanajua, hata wakienda kuomba kiti sasa wanajua. Unaona kama Madam Susan Kiheka alianza speaker akakuwa senator, so akirudi gavana kuna ile mambo anajua, ujuzi anaelewa sana zaidi kuliko wale wat, maybe tamu ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo tuseme ya kwamba tuna hope ya kwamba going forward hata hizo mapedi zikiisha na pia ile kufanya kazi pamoja. Tukienda kwa swali lako Rashid, unaangalia katika kuhusu kuangalia utendakazi, kuna kitu inaitwa capacity building. Lazima kile kitu ambacho lazima tuendelee kufanya ni kuweka nguvu ama kuhamasisha, kuambia watu kazi yao. Na pia tuwaambie bunge, kazi yako ya kwanza ni kwenda kuongea na kuleta mswada, na tuongee ukweli kwamba hakuna MC anapatiwa pesa. Hata kama kuna pesa inapatianagwa, inapatiwa, inaloketiwa, inasemekana hii wodi kuna milioni 30. Kazi ya MCA, na tukisikizane vizuri. Na ndio maana Hassan, kuna shida. MCA wengi 90% huwa warudi. Turnover yao iko juu sana because wananchi hawaelewi kazi ya MCA. Kazi ya MCA ni kwenda kusema, kwanza una make sure kuna kikita ambayo imewekwa ya wodi yako. Na si mahali yote, I can tell you kama hii serikali mbili zimepita, maybe about 10% ya counties ndio zilikuwa na kikita. Nataka kushukuru Nakuru kwa sababu Nakuru, what happened, kuna sheria. I think the only county pekee yake katika Kenya mzima ambayo inasema zile pesa zinatoka Nairobi zikifika, kuna sheria ya vile zitaganyishwa between county headquarter, pesa ya ile ya gavana na ile ingine ambayo inaenda kwa ward. Ni sheria. Na pia inasema si ward zote zinafanana. Kuna ingine iko na watu 10,000, wengine 20,000, 30,000. Hiyo sheria iko. Kwa hivyo ningependa niseme hivi ya kwamba kama serikali kuu, na tuongee ukweli, kumekuwa na shida in the past. Shida ya devolution imeanzia hapa. Ya kwamba national government wengine hawajai kubali devolution, hawajai kubali ugatuzi. Ndio unaona hata pesa saa hii
na ninaweza kuambia leo kaunti nyingi hazikupata pesa ya miezi tatu na tuko hapa. So pedi mbio zitakosa, si shida yao. Hebu tuanze juu kwanza, tukiteremka chini ya kwamba wacha national ijue ya kwamba ugatuzi imekuja na itaishi hapa miaka mingi, haitarudi nyuma. Hakuna siku watu wataenda waseme ugatuzi imeisha. So kama kaunti hazijapatiwa pesa miezi tatu, hiyo ni kama 1.5 billion, surely madeni yote lazima ikue ya kwanza, na hiyo pesa iende venye inatakikana. Ya pili ningeomba hivi, hebu magavana wote wajiondolee stress ya kila mtu anakupigia mlango kwa sababu ya mto, kwa sababu ya maji, kwa sababu ya ile bridge inaitwa foot bridge. Tafadhali wacha ikue sheria moja, wacha kila wodi ikue na pesa yake, ndio wale wananchi waikuja ile pesa kidogo kama ya 30 milioni ama 40 milioni kama 40 watasema sisi tunataka hii na hii. Wacha kwa sababu kuna kikita inabakia kwa headquarter. Wacha yeye gavana naye akuje na kikita sasa ya kufanya zile miradi kubwa kama mahospitali ya milioni 200, mabarabara ya rami. Lakini please, magavana ambao wana hold pesa yote kwa headquarter watakuwa na shida, because hawataweza kufika kila mahali kwa kijiji. Lakini wakiweka location kwa kila wodi, MC ataweza kwenda kuleta proposal yake, hiyo ifanyikage ile ya baby unaweza sema kwa kila wodi kulingana na again na si iko iko kulingana na ukubwa wa wodi na population. Alafu itakuwa rahisi kutekeleza hiyo kazi. Kazi ya MCA therefore inakuja kuangalia, na kazi ya MCA Rashid si kuimpeach governors. Wale ma MCA walianza hiyo tabia, the first governor, wengi walienda nyumbani. Kazi ya MCA ni kuangalia, kuna difference ya oversight na kuna oversight na impeachment. Kuna kupigana na kuna kuangalia. Hiyo difference lazima tujue vizuri sana. Na hapo lipozungumza labda pengine ya sana. Kuna swali lazima tuweze kuambia na ukweli kwamba Wakenya tuna tamaduni ya kwamba siasa yetu haiishi wakati uchaguzi umeisha, siasa yetu inaendelea hata baada ya uchaguzi umekabiliwa. Leo hii kuna watu ambao wameingia kama wawakilishi wadi katika kaunti, kuna watu wameingia kama magavana lakini labda hana idadi kubwa ya wawakilishi wadi, kuna wengine wana idadi kubwa ya wawakilishi wadi lakini gavana aliye madarakani sie katika mrengo wao. Siasa za ubabe wa uwakilishi na idadi ya wawakilishi katika kaunti zimechangia pakubwa kutopatikana maendeleo katika kaunti zetu, na kama imechangia tutafanyaje? Maana kata sasa hivi tunapozungumza bado kuna watu wanajua mkiingia tutamwangaisha, maana sisi tuko wengi, ama nikiingia mtanisikiza maana mimi nina wengi katika bunge la kaunti. Nianze pale kakangu, kutazama shida penye inaanzia, ile kutohitimu kwa MCA ambaye hawaelewi majukumu yao, na inaanzia penye sisi wananchi tunaenda kwenye mchujo, tunakoza kuwapata MCA ambao wamehitimu na wanaelewa jukumu yao. Pili, siasa za ubabe, ambapo kwa mfano jana tumeona pale Nairobi wale waliondoka wakiwa na lalama zao. Ikiwa hatutaondoa siasa za ubabe katika makatuzi, basi hatutafanya maendeleo. Kwa sababu kuna wale ambao wako mrengo tofauti, lakini wanakuja pamoja wanajiuliza, je, leo tuko na county, majukumu yetu ni yapi na ni hela ni hizi, tufanye vipi? Ambapo itakuwa vizuri kwamba viongozi wako na chembe za siasa, ambapo wakati fulani mgumu kujiondoa kwenye siasa, lakini ingekuwa vyema ikiwa watatilia maanani maendeleo na waketi chini kujadiliana na kuelewana na governor, kwa sababu kuna jukumu la governor na kuna jukumu la MCA. Lakini kwa sababu ya ubabe wa siasa, kwa sababu ya kutoelewa majukumu yao, vile mwenzangu ameguzia swala ambalo wanakuja kwamba kazi yao kuimpeach governor, hapana, waangalie kwamba majukumu yetu ni yapi na tunawajibika vipi na kazi ama majukumu ambayo tumepewa kwa sasa. Ikiwa hilo latiliwa maanani, utaona kwamba kuna, kwa mfano kaunti ile ya Makueni, kumbuka wakati wa kwanza, wakati Profesa Kibuza Kibwana alikuwa na wale MCA walimsumbua sana, wakati kura zilikuja, kumbuka watu walienda nyumbani. Hao ambao wamekuwa nao wameweza kutekeleza, na wengi tumeenda kule Makueni kama tunafanya benchmarking kutoka kule. Ikiwa tutakosa kujifunza kwa katuzi tofauti vile wanaweza tekeleza wajibu wao, basi sisi wenyewe tutajilaumu. Lakini mwananchi wa kawaida shida yake ni kwamba wakati ambapo wana mapendekezo fulani ama wanatilia maanani matakwa fulani, hasa wakati huu ambapo wameingia kwenye afisi, kuna wale ambao wanatarajia walipwe
ama mambo fulani yatekeleze kwao, basi wanapoteza wale MCA ama yule governor kutilia maanani yale ambayo anataka kufanya. Na hapo ndio tatizo ambalo tuko nalo. Na itahitaji tuwe na elimu ya umma, elimu ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida ama ile bunge na mwananchi ama wale mashirika ambayo si ya kiserikali, ni vipi tutaweza kuhakikisha kwamba MCA na governor wako katika nafasi ya kutekeleza wajibu wao kila mara. Bila tuseme kuwepo labda ukiongezea hilo, unapendekeza kuwepo kwa kiwango fulani cha elimu ambacho kwa mfano MCA anafaa kuwa ni mwenye kuhitimu? Manake tukiwaona wapo ma MCA ambao walipewa fursa ya uongozi wakiwa hata na miaka 21 wamemaliza shule. Sasa ningesema hivi, mambo ya elimu tumeongea hapa, tumeongea sana, imeongelewa kila mahali. Wacha raia wenyewe wajichagulie wale wananchi wanataka. Hii ni siasa, hii si kalia. Najua ukitaka kazi kama MD utaenda upeleke makaratasi, ufanye interview panel kama 10, but hii ni siasa. Sasa siasa ni one man one vote. Mimi nasema hivi ya kwamba tusiue maono ya watu. Na nyinyi wenyewe mnawaleta hapa, si kweli? Mtu ambaye kweli punda nini alikuwa uko chini kabisa, lakini watu wakasema huyu ndiye tunataka. Na kuna wadadisi, na labda kuna wadadisi tu wanaangalia ile quality ya legislation ambayo atakuwa anafanya pale bunge. Nitasema hivi kwa haraka sana. Hebu to distinguish between capacity na elimu. Capacity. Mimi huwa nasema tuweke instead ya kusema lazima elimu ikue, tuseme capacity. Capacity you build. Okay? Ukiwa na, kama uko na shida na capacity una build. Na ndio maana tunasema kama kabisa watu wa wodi, watu wa bunge waliona kasema wewe ndiye mwakilishi, huyo mtu mchukue hapa. Ndio maana hata orientation inaendelea. Ndio demokrasia. Wacha wawekwe capacity. Wacha wasomeshwe, wacha waambiwe tafadhali kazi yako kuanzia leo ni hii, hapa ni hii. Na pia wananchi waambiwe, ukiona MC na gari, si hakwenda katajirika usiku, ni loan amepatiwa, analipa mshahara, na hiyo gari ni ya kumwezesha kuzunguka wodi. Because wananchi pia wakiona MCA alikuwa anatembea mguu amepata gari, kwani mlikuwa mtaka kwenda mchogo? Ameiba. Huyu amefika mahali hata waje tutoe huyu tulete mwingine. Pa tafadhali, hiyo gari ni ya kumwezesha kuzunguka, hawezi kuwa anaenda bunge akirudi na mguu tena. Tufanye hivi, tutaelimisha wananchi na pia to build capacity. Wacha nirudie tena, wacha to build capacity. Kama wananchi wamesema ni wewe, hii mambo ya the best leader Rashid itajileta yenyewe naturally. Watu tu watachujana wenyewe kwa wenyewe. Because mtu anaweza kuwa na elimu ndio, mtu anaweza kuwa anaitwa daktari, lakini hana mwito wa siasa. So ukisema kabisa wale watu wote walikuwa na mwito watolewe, yule ako na elimu na hana mwito akuje pale, sasa unaanza kuharibu jina ya elimu. Wacha mtu kama ako na elimu, yes, na ako na mwito, hiyo ni sawa. Lakini yule ambaye pengine haja shida, wacha pia amke kidogo. Na unahisi kwamba wazo lako labda linafungia watu wengi ambao wana mwito wa kuwa magavana na hawawezi kwa sababu hawajasoma? Sasa mambo ya gavana tulisema hivi. Na tuongee ukweli, mambo ya gavana na president, hizo ni executive positions. Kiwango cha kufanyisha hizo kazi inahitaji tajriba. Tumekubaliana. Lakini zingine, yes, kuanzia wakati wa the late mzee Kibaki, hiyo swali ilikuwa imejadili. Lakini tumekubaliana. Mimi kwangu ningesema hivi, laia, kama mnaona mlisomesha watoto na mtoto akuja aseme ya kwamba mimi nataka kazi na mmoja wenu, wacha hiyo jambo la nani atachaguliwa litekelezwe, likuwe sorted out na wananchi. Hiyo ndio demokrasia, hiyo ndio one man. Lakini mimi nasema hivi tena na nirudie tena, shida iko hivi, ndio wamechukuliwa 1450 MCs kwa mfano, nominated wakikuwa pale 2000, okay. Hebu kama taifa tujifunze kuheshimu wale watu wamechaguliwa na tuweke capacity, tuwajenge. Wacha tuwajenge. Tukiwaambia kama umeingia kama MCA, please enda ufanye kitu inaitwa public participation kwa haraka sana. Waulize watu ni nini wangependa kuona. Wacha ile mambo ulikuwa unasema ukichaguliwa. Hiyo yote mtu anasema kila kitu because unaona watu pale. Enda sasa ukiwa soba. Waulize, hebu niambieni kabisa mungependa nini. Hiyo mambo wasilisha pale kwa gavana. Then mambo ya legislation. Kama kuna mambo ulikuwa unaona mbaya mbaya huko, chukua hiyo idea pelekea haya capacity again. Unaweza kuwa haujui kuandika sheria. Kuna watu wameajiriwa kazi. Kila county assembly, national assembly, senate wakuja kufunza mtu vile sheria. Hiyo wazo uko nalo la kusaidia wakulima itawekwaje kwenye katiba? Itawekwaje? Kuna watu wameajiriwa kukusaidia vile utatekeleza. Na mwisho niseme hivi, tafadhali nawaomba magavana ambao watasaidia, nijibu swali yako Rashid, magavana ambao watasucceed, wacha kuona MCs kama watu wa chini wenye ni watu wa kufinyiria.
wachukue walete hapa. Na hata kama for example mpateni mfano na Nairobi, right? Ambao kabisa unaingia gavana ni wa mrengo huu na wabunge wengi wako mrengo huu. Enda uchukue hao MCs wote, wewe ni gavana wa kila mtu. Mule ambao wako kwa mrengo huu na mrengo mwingine. Kama ni pesa ya wodi, hakikisha is kwa kila mahali umepatia na hiyo pesa. Kama ni mambo ya kudu na MCs, wachukue tu ongea na wao. Hakuna mtu akona shida. Na wao MC ni waambie, kuna watu wataenda kuwasomesha ukiwaambia, sasa nyinyi mkazitike, mko na powers wanaosomea katiba. County Government Act inasema unaweza. Please, wacha niseme leo nikiwa hapa. Ondoe. Kama mtu ambaye anapenda Kenya hii na ugatuzi, venye tulisomeshwa na Dr. Udhiambo Mbai, ya kwamba tafadhali, mambo ya ugatuzi na mambo ya uongozi ni mambo ya kuongea pamoja. Hatukuji hapa kupimana nguvu. Governance tafadhali, kama kuna muradi, wacha niweke caveat. Sorongas muradi ulikuwa wa kusaidia raia. Na ulikuwa umeenda public participation. Watu wakasema wanataka factory na ikaanzishwa na governor mwingine, mimi naomba. For the sake of devolution na kuendeleza mbele, kitu inaitwa succession, eh? Ndio mtu asionage, mimi nikienda, mambo yangu yote imetupiwa mbali. Tafadhali, hiyo miradi iendelee. Na utakuwa na heshima zaidi hata baadaye. Kuna swali moja pengine kabla ya kuchukua mapumziko mafupi, kuna swali la kuweza kuzungumza kwa sababu nafikiri kwamba kuna watu ambao wanatafuta nyadhifa alafu wakipata wanaweka masuala ya siasa kando, wanasema acha nifanye kazi. Lakini wengi wao wachache urudi uongozini, wengi wao uoneshwa mlango wakaenda nje. Kwa sababu siasa ndio maisha yetu. Hiki cheo cha ugavana ukikiangalia kwa maandishi kinasema kihitaji mwanasiasa. Chahitaji mtu ambaye ana uwezo wa utawala, anaweza kuleta mabadiliko katika. Na hao waliopo wengi wanasema ukiacha siasa Kenya utakujaoneshwa mlango mwaka 2027. Wafanyeje hivi sasa? Huduma zinahitajika, ndoto zao za uongozi pia nazo wanazo, wanataka waendelee baada ya miaka mitano. Hii balance inawekwa wapi? Yeye na kaunti, yeye na ndoto yake ya kuendelea kuwa kiongozi. Kakangu, kuna mifano mingi ambao walifanya hivyo wakaweza kutekeleza kazi na wamerejea nyumbani. Kwa mfano gavana wa Nakuru ama gavana Lusaka kwa tamu yake ya kwanza. Ambapo walipokuwa wakiandika katiba, waliona kwamba ni vizuri tuwe na mtu ambaye ana utawala, administrator. Na ndio hivyo tulipodhania kwamba ukatuzi itaendelea hivyo. Lakini kumbuka siasa ziko na mkondo wake na mara nyingi kuna mawimbi tofauti tofauti. Swala ambalo linakuwa nyeti sana ni kwamba wale ambao ni MC ambao watakusaidia kutekeleza wajibu wako, mara nyingi wasipoelewa majukumu yao, ile oversight, na hasa kuelewa kutunga sheria, inakuwa kwamba wako katika mirango tofauti na watakupatia joto ama watakusumbua sana katika uongozi wa ugavana. Gavana ambaye anaweza kufaulu ni gavana ambaye lazima awe na kitengo cha siasa na awe na nafasi ya kutawala. Hizi kila wakati anapotekeleza wajibu wake, anajua kwamba kisiasa mtasimama hivi na nitaendeleza kazi yangu hivi. Lakini kwa sababu niko na majukumu, kwa mfano ingekuwa vyema kwa mfano hao viongozi watilie maanani maendeleo na uongozi kwa pengine kwa miaka miwili ama mitatu kabla ujarejelea siasa. Lakini kwa sababu mwananchi wa kawaida huwa anapata nguvu kutoka kwa mashinani, kutoka kwa MC ya pale chini, inakuwa ni vigumu sana kwa sababu wakati fulani hawa MC hawana ile objectivity yenye mwanzangu ameguzia. Kwa sababu ili governor aweze kutekeleza wajibu wake, anahitaji ile support kutoka kwa MC kwamba yale ambayo amependekeza wanakubaliana na hela zimekuja waweza kutekeleza wajibu wao ili wasiingize siasa. Lakini kumbuka nafasi hili ni ya kisiasa, kumaanisha kwamba hatuwezi ondoa kabisa siasa. Lazima kila wakati kutakuwa na malumbano na hizo siasa huenda zitaamua kama taifa ama katuzi itaenda mbele kimaendeleo ama itarudi nyuma. Bila shaka ni swala zima la kusubiria na kuangazia, na tutakuwa tunaendelea na mjadala huu baada ya muda usiokuwa mrefu. Na tukirejea, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaenda kwake Michael Mutinda katika kaunti ya Makueni ili aweze kutuangazia tu vipi wananchi katika eneo hilo wanasema. Na vile vile kabisa swala zima la pending bills ama malimbikizi yale ya madini ya wanakandarasi ni swala ambalo tutalizamia kwa wingi, manake kuna kaunti ambazo ziko na malimbikizi ya juu kama vile Mombasa iko na bilioni 4.3, na kuna kaunti ambazo ziko na malimbikizi ya chini sana kama Baringo ambayo iko na milioni 3.8 peke yake. Na mtazamaji, nafikiria una mengine mengi tutakuwa tunajadili baada mdo sio kwa mrefu. Lengo letu ni ugavana na hicho kiti chenyewe kiwe na matunda kama matumaini yake yalivyo katika katiba yetu ya Kenya. Mutinda ndio tuko naye pale, baada mdo sio kwa mrefu tutarudi naye.